Urusi imejaribu kombora lake jipya la masafa marefu lenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia ambalo Putin amejigamba kuwa ndilo lenye nguvu zaidi duniani. Urusi itaanza kutumia rasmi kombora lake jipya la kimkakati la nyuklia la masafa marefu ICBM lijulikanalo kama Sarmat mwishoni mwa mwaka huu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema baada ya jeshi lake kulifanyia majaribio siku ya Jumanne, akilitaja kuwa kombora lenye nguvu zaidi duniani. Mpango wa kwanza kulitumia kombora hilo lililoundwa kubeba vichwa vya nyuklia na kushambulia malengo yaliyoko maelfu ya kilomita mbali nchini Marekani na Ulaya unakuja baada ya miaka kadhaa ya ucheleweshaji na changamoto mbalimbali za kiufundi. Katika hotuba iliyorushwa moja kwa moja kwenye television, Putin alisema nguvu ya mlipuko wa kichwa chake cha nyuklia ni zaidi ya mara 4 ya makombora yoyote ya magharibi, huku akidai kuwa lina uwezo wa kusafiri zaidi ya kilomita 35,000. Kombora hilo la Sarmat linalojulikana kwa jina la Saturn II katika muundo wa NATO ndilo kombora la kwanza kubwa sana la masafa marefu kutengenezwa na Urusi baada ya kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti. Ina uwezo wa kupenya mifumo yote ya sasa na ya baadaye ya ulinzi dhidi ya makombora, Putin alisema. Kiongozi huyo alisema kwamba huu ndio mfumo wa kombora lenye nguvu zaidi ulimwenguni, alijigamba akizungumza. Hata hivyo, wachambuzi wa usalama wa magharibi wanasema Putin mara nyingi huzidisha uwezo wa baadhi ya silaha mpya za nyuklia za Urusi ambazo ni sehemu ya mpango wa kisasa wa kijeshi aliyotangaza tangu mwaka 2018. Katika miaka ya nyuma, Sarmat limekumbwa na matatizo kadhaa. Jaribio moja la Septemba 2024 lilisababisha shimo kubwa kwenye eneo la kurushia kombora hilo. Televisheni ya serikali ya Urusi ilimuonesha Sergei Karakiv, kamanda wa vikosi vya makombora ya kimkakati, akimweleza Putin kuwa jaribio la Jumanne lilifanikiwa. Kupelekwa kwa vizindua vyenye mfumo wa kombora la Sarmat utaongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa vikosi vya ardhini vya nyuklia katika kuhakikisha uharibifu wa malengo na kuimarisha mkakati wa kuzuia maadui, Karakiv alisema. Tangu kuanza kwa vita vya Ukraine mwaka 2022, Putin amekuwa akiweka mkazo kwamba nguvu ya silaha za nyuklia za Urusi, hatua ambayo mataifa ya magharibi yanayoona kama ni njia ya kuyazuia yasiingilie zaidi upande wa Ukraine. Mtaalamu Pavel Podvig wa taasisi ya Umoja wa Mataifa ya utafiti wa kupunguza silaha alisema kuwa uwezekano wa Urusi kuanza kutumia kombora hili kubwa zaidi mwaka huu ni halisi, lakini akaongeza kuwa hali hiyo haitabadilisha sana uwezo wa jumla wa Urusi wa kuzuia mashambulizi kupitia silaha zake za kimkakati. Kremlin pia ilisema kuwa Marekani iliarifiwa mapema kuhusu uzinduzi huo, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la TASS. Ingawa Moscow na Washington zimekubaliana kurejesha mazungumzo ya kijeshi ya ngazi ya juu baada ya mkataba wa New START kumalizika muda wake, bado hakuna dalili za wazi za kurefusha au kuanzisha makubaliano mapya. Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akiweka mkazo wa kuwepo kwa mkataba mpya wa kudhibiti silaha utakaohusisha pia China, taifa ambalo ongeza kasi ya silaha zake za nyuklia, lakini bado lina akiba ndogo ikilinganishwa na Marekani na Urusi.